Sikupata saa sita usiku leo, we hauko, na kupeleka kwa muganga. Na nakwambia wakati utatumbukiza tu hicho kidude chako kwake ndani hivi. Nisikize kwanza. Wakati utatumbukiza hicho kidude chako tu ndani yake hivi, walai mnagwama. Na sasa wakati mtagwama hivyo, bila shaka una lako wewe. We, ni either ukufe ama utanilipa 1500. Nakwambia kweli. Hello, nataka kuongea na Mariko. Tafadhali dada, wangu hii Hello guys, mambo vipi? Manze ni kukaribisha tena kutazama kipindi Wrong Number. Kama uja subscribe manze, please consider that. Nilikuambia leo ni leo na leo nataka tufanya vitu fresh kabisa, kitu ya unyama kabisa. Na kuambia stand by tupate kujua. Kipindi ni Wrong Number, jina ni Kiboy Mazuri. Back to main business, tunamashikanisha yote tujue nani ya leo ya tariki 31 usiku inakuaje. Mara hiyo hiyo. Tujue huyu tunamshika vipi, yuko maeneo gani na tunampata aje. Haya, kama kawa, shika simu. Tashika vipi? Yes, simi naitana. Hello. Yes, habari yako bro? Vipi sana, niaje? Nashukuru sana na niko poa. Aha. Bila shaka umejua unazungumza na nani? Hapana, labda unyekini. Sasa bro, sikiliza bro. Yes. Mimi kwanza hii simi nimekupigia kukupatia onyo leo kama tariki 31 tukiingia mwaka mpya, nakupa onyo bro. Yes. Aha. Wewe unajua ni onyo gani nakupa mwanzo? Onyo tena bro. Nisikize bro. Nisikize kwanza. Sijakosea. Mbona mimi sijakosea mtu yeyote? Wewe uhisi kama umenikosea kabisa, si ndio? Sikufahamu kwanza wewe nani? Okay, mimi naitwa Josephat. Naitwa Josephat bro. Kutoka wapi? Tafadhali sikiza, usiniulize natoka wapi bro, lakini mwanzo nataka nikuonye, achana kutembea na mke wangu bro. La sivyo interest 31 utaona 2022 bro. Bro, unaitwa Josephat kutoka wapi? Na mke wako ni nani? Wewe unatembea na wewe ni mwanamke mgeni unatongoza? Lakini sasa ukiona mwanamke ni mzuri utashindwaje kumtongoza na hana mke? Wewe bro sikiza, wewe unatongoza kuna mwanamke fulani anaitwa Nanzi. Wewe unajua Nanzi? Ndio namjua. Nanzi ni samani kwanza, nauliza Nanzi ni nani kwako? Nanzi ni demu wangu, tumedate kwa muda mrefu sana. Nanzi ni demu yako, umedate naye kwa muda mrefu. Wewe unajua Nanzi ni mke wangu na Nanzi ana watoto watatu. Bro ana watoto watatu? Yes. Lakini mbona hakuniambia vitu kama hivyo? Kwa sababu mimi nimemfahamu kama msichana. Umemfahamu kama msichana, lakini alikuwa amesha kueleza na watoto? Hapana. Kama hakukueleza, sasa bro sikilize, nisikize vizuri sana. Natumai kama hunijui utanijua vizuri sasa. Unanisikia? Hao watoto uko nao ama wako kwa mama yake? Watoto niko na wao. Na Nanzi tunakaa naye, si kwamba tumeachana. Nanzi ni mke wangu. Sawa, nitakusikia. Sasa wewe fanya hivi. Naam. Kana watoto, mimi kana Nanzi. Bro tafadhali, utakaje na mke wa mtu wakati kuna wasichana wengi wanarandaranda humu mitaani humu? Utakaje na mke wa mtu akiwa kwako ni wa kwako? Akiwa kwangu. Sasa bro nisikize vizuri. Unisikize vizuri, na hii ni onyo ninakupa, ni onyo nakupa. Maintain kabisa, kwa sababu naona wewe hiyo shingo yako hiyo, chunga sana. Ana alama yoyote ya kuonyesha kwamba mke wa mtu? Ana pete? Wewe shindwe huko, pepo chafu wewe. Bro usinitukane. Wewe ni pepo chafu, nimekuambia nisikupate saa sita usiku leo. Wewe hauko, nakupeleka kwa muganga. Na nakwambia wakati utatumbukiza tu hicho kidude chako kwake ndani hivi. Nisikize kwanza. Wakati utatumbukiza hicho kidude chako tu ndani yake hivi, walai mnagwama. Na sasa wakati mtagwama hivyo, bila shaka una lako wewe. Wewe ni either ukufe ama utanilipa 1500. Nakwambia kweli. Bro, nakuomba tu kitu kimoja. Unaniomba nini? I'm not God. Unaniomba nini? Unaniomba nini? Nisikize, ukifika kwa mganga basi. Ehe, nikifika kwa mganga?
Msalimie sana na umwambie ni mteja wake. Kwani wewe kwani wewe na mganga mnajuana, wewe ni kazini yake? Huwezi jua, hautafahamu. Ukifika pale utapata picha yangu hapo. Wewe bro, hebu bro usinizingue tafadhali. Unajua yani usinifanye niweza subutu kuingia kwenye hii simu nikakupiga vita mbaya sana. Chinga kabisa.